Tuleke pwani sasa ambapo maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Mombasa yameanza rasmi hii leo. Washiriki zaidi ya 190 wanahudhuria maonyesho ya mwaka huu, huku kilimo cha kisasa, ufugaji na teknolojia zikipamba sehemu nyingi. Mwanahabari Francis Mtalaki ana maelezo zaidi. Katika sehemu hii ya kilimo, mahindi, nyanya na mimea mingine imesheheni. Taswira ya kilimo cha sasa na mbinu tofauti za ukulima ni mojawapo ya mapambo ya maonyesho ya kilimo kaunti Mombasa ya mwaka huu. Kando yake ni mashine za kusaga mahindi pamoja na mazao yanayotoka shambani. Hapa kinacholengwa ni kutumia ardhi kidogo kuzalisha mazao ya kutosha. Ni teknolojia na ndio inafanya kazi zaidi. Sehemu ya let's say 10 by 20 inakupatia mazao zaidi kushinda ile ambayo ungeifanya kwa ekari moja. Milango ikiwa imefunguliwa rasmi hii leo, wakazi, wanafunzi pamoja na wakulima kutoka sehemu mbalimbali humo nchini wameanza kuminika kujifunza pamoja na kujionea mengi kuhusu kitega uchumi kinachotegemewa na wengi. Nimetembea vibanda kada wa kada ambavyo nimepata kuona sasa vilimo wako na mbegu zile za kisasa ambazo hazichukui muda mrefu, ambazo kwa miezi mitatu unapata chakula kimekuwa tayari. What drives an economy is business, and today's world depends on technology. If you have not a technological self person, you cannot do business well. So that is why it is important for them to come, get to know the technology that is moving around. Teknolojia ya kisasa hasa inayochangia kufanikisha malengo ya Rais Uhuru Kenyatta ni baadhi ya mbinu zinazotumiwa hasa katika ufugaji, ukuzaji mimea na kuhifadhi mazao yanayotoka shambani. Technology is the way to go. And as far as the big four agenda, if you look at the theme and the way business is revolving around, it is very important and the key for the sogoers to come and learn. Tunajaribu zaidi kwamba Mombasa ikuwe food sufficient, not food secure. Food secure inamaanisha kwamba chakula inaweza toka mahali kwingine kaja hapa, lakini sisi tunataka kuwa food sufficient, tuwe tunaweza kujitolea vyakula wetu wenyewe ili kwamba bei ya vyakula ishuke chini. Kilimo, ufugaji na teknolojia ya kisasa yanapamba makala ya mwaka huu ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa inapania kujinufaisha hususan katika kuboresha kilimo licha ya uhaba wa ardhi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.